Na haya ndio maajabu pamoja na rekodi mbalimbali ambazo zishie kufanya na mchezaji mdogo kabisa kutoka katika klabu ya Barcelona ya Mala ambaye anakipute katika klabu ama timu ya taifa ya Uhispania. Na ikumbukwe kufika mwezi Juni tarehe 13 mwaka 2030 siku ambayo finali za kombe la dunia zinatarajiwa kufanyika nchini Hispania, Morocco na Portugal zitaanza rasmi. Nyota wa sasa Barcelona na timu ya taifa ya Hispania kinda Lamine Yamal atakuwa na umri wa miaka 21 tu pekee. Yamal kwa sasa ana umri wa miaka 16 kwa sasa na amekuwa na mazo mzuri sana akiweka rekodi nyingi ndani ya Barcelona na timu ya taifa ya Hispania kwa ukubwa wake. Na hizi leo hii nimekuletea rekodi za kinda Lamine Yamal tangu aanze ball akiwa na klabu Barcelona na mpaka sasa alipokuwa akifikia. Cha kwanza kabisa ujue ni mchezaji mdogo zaidi kuichezea Barcelona akiwa na umri wa miaka 15 na siku 90. Na cha pili ni mchezaji mdogo zaidi kuifungia Barcelona akiwa na umri wa miaka 16 na siku 87. Cha tatu ni mchezaji